Mambo poa. Kwa majina ni kijana mtanashati hapa Likoni. Sijafurahia, nimeona kwa gazeti wanasema kuwa ODM nataka kuvuna. Kuvuna nini baada ya damu kuwa imemwagika tayari? Hakuna kitu ODM inapaswa ivune sasa hapo. Mali imefikia ni Ruto aende nyumbani. Mali imefika kuna ku negotiate. Kama ni mazungumzo ilifanyika juzi hapo nani Kalonzo akiongoza mazungumzo na Ichungwa na kufaulu. Sasa baada ya Raila kwenda maandamano na watu wake wakarusha tia gas mbili, wakarudi nyuma kaenda kwa mazungumzo ikakufa. Sasa hapo mali imefikia kuna mili mingi sana imekufa, kuna vijana wengi sana wamekufa. Tunasema kilichobakia ni Ruto aende nyumbani basi period. Na timu yake wote, kwa sababu haiwezekani mti ya uzai alafu mnakata vitagaa mnaacha mzizi. Ule mzizi bado utanawiri tena utamea. Tumekata mitagaa zero ameenda. Utangula nani mdavadi kwa na miaka 60 huyo. Inafaa aende, hata huyo kiti yake iko kwa sheria. Yeye ndo kwanza anakula pesa za bure, inafaa aende. Akienda fato na Utangula. Utangula amekuwa akipendelea bunge, anazimia watu mike bungeni. Yeye pia aende, amefelisha wa Kenya. Alafu na ODM wanyo wanasema kuwa wanataka kwenda kutengeza nusu mkate na serikali, hiyo tumepinga. Wakijaribu tu kwenda kwa nusu mkate hawataapishwa, tutarudi barabarani. Kwanza tukutane Jumanne barabarani. ODM hakuna nusu mkate tunataka kwenye serikali. Ni aidha Ruto aende ama aende tu kabisa. Hakuna kitu kingine kuongea hapo. Kwa sababu watu wamekufa na hii Ruto must go, sio kitu mpya. Raila tumekuwa, Raila amekuwa akisema, Raila alikuwa 1990 wakati wa 77 wakati akisema nani Moi must go. Moi must go, akaua watu, Raila akarudi akaingiza pesa mfukoni akaendelea na maisha. Akakuja Kibaki, watu wakakufa, Kibaki must go, akapoa pesa akaenda akatulia, pesa serikali ikaenda. Akakuja Uhuru pia akaingia akasalimiana. Imekuja Ruto pia anataka kuingia hivyo baada ya watu kukufa. Haiwezi enda hivyo. Inatakana ikuwe mara ya mwisho wanasiasa kutumia damu ya Wakenya, kujinufaisha mifuko yao. Haiwezi kuwa mtapeleka watu barabarani wauliwe, alafu muito mwingie kwa serikali, hamtaangalia namna sawa watu waliokufa kwa maisha. Ile watu wamekufa kwa maandiko, kwa hiyo maneno imetakana ikuwe ifike mwisho, wamekufa na imetosha. Ruto aende nyumbani na au mauaji aende akaue watu wakwao tena. Akakae sugio na Jumanne tunakutana barabarani. Bendera tumenunua, zingine tutapeana, sawa sawa. Kama una bendera ya Kenya kuja upewe Jumanne hapa. Jumanne tunakutana mpaka Ruto aende nyumbani, mpaka Ruto aende resign. Ni miaka mitatu na hakuna kitu hata moja amefanya kando na kutenga na tax. Hakuna kitu, hakuna project hata Ruto amefanya. Ni mauaji ya kiholelaholela kila mahali inafanyika. Nashangaa juzi Ruto nani Raila alienda kwa mkutano na Ruto. Raila mali amesema, Raila anaongea, akiongea anatoka machozi tu Raila mpaka leo, kwa sababu ile mateso alipitia kwa Moi. Alafu leo bado anakuja Ruto. Alikuwa kwa serikali kwanzia ya Moi, Ruto alikuwa kwa serikali. Akiwa na kina Buoti wote tu walimani wakiua watu. Wameua wazee, wamemaliza, wameanza kuua vijana. Hatujasahau juzi ameua generali, hatujasahau aliua Msando akatoka IBC, aliua Jacob Juma kwa mateso sana. Ameua wengi sana, ameua vijana zaidi ya 200. Waliuliwa vijana zaidi ya 100 Githurai, ilikuwa masaka. Wakaua, wakaficha maiti, zimeanza kuonekana sasa hivi. Nasikia na bado kuna vijana wanakuwa abducted. Tunavyoongea wanataka kwenda kwa mazungumzo, na kuna vijana zaidi ya 100 bado wako jela hawajatolewa. Wao walipigania hiyo maandamano, walishikwa wakawekwa jela, hawajatolewa, kuna nyama waliwa hawajazikwa, hawajulikana watazikwa vipi. Wale waliouliwa familia zao bado zimeachwa na majeraha, hawajalipwa. Mnaenda kuongea, mnaongea nini? Hapa ilipofika hakuna mazungumzo tunataka kama Wakenya. Ni Ruto aende nyumbani. Kuna Wakenya wengi sana wamesoma zaidi yake yeye, anajiita doka. Kuna Wakenya wamesoma zaidi yake. Kuna Kenya anaweza kuwa rais, kuna Kenya anaweza soma hicho kiti. Ni Ruto aende mpaka, ni Ruto aende nyumbani, hakuna nafasi tena nyingine yake. Watu wameua, imetosha. A resign, atoke aende, acha Kenya nyingine afanye kazi. Asanteni, tukutane Jumanne. Nani mwingine shika hii? Wewe wasema Ruto afanye kazi, njoo. Njoo tukusikie idea yako. Sasa Ruto afanye kazi.